Siku 2024 tuko hapa Nandy House iliyopo hapa Bahari Beach. Au so bwana. Nandy list bado ni ndefu sana. So twende haraka haraka ili waandishi wa habari waweze kuwaonesha Watanzania list ya wasanii ambao wamefika. Huu msanii namuona ni mfupi. Jamani, umeenda kuleta Bongo Movie. Kuna Bongo Movie mfupi anaitwa Mr. Pimbi. Usijue kama umemleta yeye, lakini all in all Nandy, tuambie ni nani? Kama nilivyokuambia, Nandy Festival imeshikiliwa kabisa kinara kabisa na watoto wa kike warembo wa tasnia mbalimbali. Mimi sitaki kusema ni msanii au ni nani, akija mwenyewe utamuona. Okay. Na nitamzungumzia. Bigi tulete. Tuna mbavu moja hivi ambayo imekula mahindi ya kutosha tani tatu. Tulete huyo binti mfupi. Kigoma, are you ready? Okay. Kwa kuhesabu 1, 2, 3. Ah, baby drama! Eba na mvue na tuwane shepu. Ana shepu huyu. Hedi mekumbuka. Mvue. Bwana baby drama. Tutakuwa na baby drama moja. Moja kati ya madensa bora kabisa katika nchi yetu ya Tanzania. Also bwana drama for drama forever. Au beza mtoto. Asante. Sawa ndugu yangu. Nandy ulisema unataka kumzungumzia kidogo baby drama. Of course, kwa sababu ulijua tunamuita msanii wa kuimba. Lakini kama nilivyokuambia kwamba tuna hii festival ya wanawake ambao wana vipaji mbalimbali. Hakuna mtu ambaye amjui baby drama. Kitu anachokifanya na ananifurahisha sasa hivi kwa kazi anayofanya ni perfect. Kwa hiyo basi, yani hiyo ni sema kabisa official. Yani ukiona nimepanda pale nikimaliza na Ezekiel champion, tunakunguta Madrid na baby drama. Okay. Yeah. Lakini moja kati ya vitu ambavyo kwa watu wa Kigoma they know kwamba baby drama ni mtoto wa K-Town Kigoma. Nyumbani mimi ni diwani wao huyu. Nimekuwa diwani wao na mjua mama baby drama vizuri. Ukiniletea ujinga naenda kumwambia ujinga wako wote unaofanya Dar es Salaam. So all in all, karibu Nandy Festival 2024 baby drama. Piga kelele kwa drama zake. Wewe. Thank you very much Nandy Festival 2024. Kishwa msanii mwingine na mgongo umejipita. Au ni wa kike wa kiume ile? Mbona katuna nyuma? Ana shida gani? Usitetee Kigoma, wasanii wana matatizo ya migongo. Niambie ni nani? Hapana bwana, ukiona zile unaziona kabisa ni nywele. Ni msanii wa kike. Kama tunavyosema, yani wasanii wa kike ndio tunaoshikilia jukwaa. Na tunatangaza vita, au sio Rudiva? Ndio. Tunatangaza vita kwa wasanii wa kiume au wachumbeza watakao kuwepo. Kwa kweli crown lazima iwe kwetu. Umjui Chino? Chino nampa Rudiva tu anamalizana naye. Alafu mimi na wewe. Mimi sitaki. Sijai kushindana na tajiri hata siku moja. Nitafutie msanii mnyonge mnyonge, Frida Amani nikamkandamize huko. Usiletee uhanangwa. Ole ni all, Bigi, tuletee msanii hapa tumjue ni nani huyu ambaye ana nywele zimesukwa kiasi kwamba amekaa kama vile John Rambo. Mtu wa maana kabisa. Eh bana, Mickey Mado, mtu wa maana. Watanzania wanataka kumjua ni nani huyu. Hauso bana. 1, 2, 3. Nani? What to fake it, not to marafiki, see what I can.
Mambo ni mazuri sana. Mambo vipi watu fake? Bwana, Kigoma, kwa mara ya kwanza, binti wa kuitwa Happy atakuwepo pale kwa ajili ya kuhakikisha burudani inafanyika. Nilikuwa naona sio Happy. Ni Happy. Sema Happy tu, yani watu wawe na furaha na nani. Na kwa kifupi ni kwamba Kigoma hatuleti tu msanii, tunaleta na nyama zake. Unamjua Happy vizuri. Hebu geuka kidogo. Waone vitu, waoneshe vitu hapa naona kukani mko. Ameolewa ndo nini? Kwani Kigoma hamna mtu wa kuvunja ndoa? Mambo ni mazito. Kwa tutakuwa na Happy asoba na kwenye show ya Nandy Festival, lakini tutakuwa naye hapa pia kwenye nyumba hii. Hii nyumba itakusanya wasanii wa kila aina hapa. Nandy Festival inaenda mikoa mbalimbali. Wapo wasanii tutaonyesha hapa, lakini wanaweza wasiende Kigoma lakini wakaenda kwenye mikoa mingine, kwa sababu tuna zaidi ya mikoa mitano ambayo tutazunguka na Nandy Festival 2024. Au sio bwana? Happy, karibu. Happy sasa wewe hapa. Hapa, sogea hapa nyuma kidogo. Nataka tuone uwezo wako wa kuzipanga soda hizi ziendane na soda ambazo ziko nyuma huko, ziko mbele. Waandishi habari wanaziona, wewe zipange hapa. Waonyeshe juu, weka chini, waonyeshe nyingine, weka zipange. Zikifanana, umeokota dola 500 kutoka kwa Bill Nass Nengatronic, asoba na Bill Nenga, lakini umeokota dola 500 kutoka kwa Nandy Festival, kutoka kwa mama mwenye nyumba Nandy. Kwa una dola buku kama utazipanga zifanane. Moja, mbili, tatu, zipange hapo juu. Nataka kupanga hizo chupa zote au moja au ngapi? Wewe panga kwanza tuone. Zifanane? Eh. Panga kwanza. Ngoja mimi nikae huko niende nakwambia tu. Niende nakwambia. Panga. Twende panga panga. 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 Bado panga. Twende. Umemaliza? Umepata moja, umekosa nne. Happy, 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 happy. Upepo huna mama. Dola 500 kwa Nengatronic, dola 500 kutoka kwa Nandy. All on you all, welcome Nandy Festival 2024. Tunakukaribisha kwenye nyumba yetu hapa. Kaa, enjoy, kula. Vyakula vipo vya kutosha, pombe zipo za kutosha, maji yako ya kutosha. Na kama una mume wako unataka aje, chumba chako hakitaingiliwa na mtu yeyote, mlete. Mambo ya mizagamuo ni ruksa. Lakini upepo, upepo, upepo. Wasalimie Happy. Thank you very much. Hii ni Nandy Festival 2024. Tuko hapa kwa ajili moja tu, kuhakikisha Watanzania wanawaona list ya wasanii ambao wako Nandy Festival House hapa Bahari Beach. Au sio bwana? Naomba tulete msanii mwingine hapa. Hey, yes. Thank you very much. DJ, chombeza. Kwa bana kisha mwa kuiba hela.